tukawatoa wawili, mmoja akaenda na maji. Kufikia sasa? Kufikia sasa wako hospitali lakini wanaendelea kupata matibabu, wako na nafuu. Hebu imetokeaje hiyo lori, umeiona vipi? Hiyo lori nimeona imetokezea upande wa Mombasa. Kuingia ikaingia kuingia hapa ndani ya maji, ikaingia hapa ndani ya maji. Ilikuwa kasi ama ilikuwa mbio? Ilikuwa mbio. Sasa najaribu kupiga breki, ikateleza ndio ikaingia ndani ya maji hapa. Ikaingia ndani ya maji. Kile kile kitu nimeona. Nimeona watu watatu. Na mimi nami kaingia tukabidi tukakusanyika kwa na wenzangu kufuata pale ndani ya maji tukawatoa wawili. Wawili hao mmoja ndio akaenda na maji. Kwa hivyo sasa hivi bado ile tu watafuta mtu mwingine.